Unaposoma, unapopata knowledge, kipaji cha ukweli hakifai. Kipaji chako kitakuwa kizuri zaidi kama ukichanganya na elimu. Usione Ivana anaongea pale sana anajidai yeye kasoma, mimi niliona nilipokosea. Ndio maana nastaki na nyinyi mkosee. Sisi wasanii wengine wanapataga tabu. Unafika sehemu kama Ulaya, unakutana na mtu ngozi nyeupe, uone hata sehemu doa. So where the point of you to come in and pay? Umefika pale sasa unashindwa. Mbona hata hajataja what is my name, amerukia tu kwenye mambo mengine. Mara kacheka. Unajua Kiingereza unavyosikiliza, unajua baba huyo akiongea kuna sehemu ataishia ndio utamuelewa. Kwa unasubiri sasa amalize. Anapomalizia wewe bado utajua ameishia wapi. So what, afa anakuangalia kama ni swali. So, somebody you come in the body when you say. Analiza.